Nigo eserekali ene nense buraibuwa ye muraibuwe nse Dr. William Ruto ya buliwe okeani ya virango biubugima asomo Kenya obotambe. Ayaigani kakua anwa no Gavana Paul Simba Arati, Gavana buwe county ya Kisi, engaki yoko mwenya omugaka Walter Mosoti omwenga. Imeye kenyoro kianya ntuga itibo location, sameta sub location e county ya Kisi. Arati niga ichane buna dola nigo ya chire igoro mono asebo iga maguta aliri igori iri agesarano yane sukari asamo ganiri omuraibu ense Dr. William Ruto kuimo kiege tambo kiro uchia sogo konya aba Kenya. Nasikia roho yangu ikiwa nzito wakati commander, county commander mzima bwana Charles Kases anakuwa bodyguard wa mbunge. Yeye ni county commander, anakuwa bodyguard wa mbunge. Wanaingia katika hoteli moja pale Nyanjo. Hapo ndio wanachona. Leo asubuhi nimepata habari. Yale ambayo yalifanyika kule ni kwamba waliamua lazima ningekufa kule South Mugrango. Hao ngwana walitolewa kwa sababu wale askari wengine walikuwa wamepigwa transfer miaka 3 iliyopita kuelekea Nairobi. Lakini wakakuja, walipokuja wakaenda Nyanjo police station. Wakauliza bunduki G3 kwanza. Wakapata kuna G3. Wakauliza wakapewa AK-47. Nia yao peke yake ni kwamba lazima siku hiyo ningekufia kule South Mugrango. Mbunge anakuja, akafika, akashuka. Wakaanza kupiga risasi kiolela. Kiolela. Hata yule mungwana alikuwa nyuma yangu akapiwa risasi hapo. Watu wakavunjika miguu. Gasi ambao walirusha, mtoto mmoja wa shule akafainti hapo. Kina mama walikuwa wajazito hapo ndani, kulikuwa na walemavu. Watu wakaumia. Na hii si mara ya kwanza, hii ni mara ya tatu. Mimi nimekuja kuamini hii si nia ya Osoro, ni nia ya serikali kuu. Na mimi nataka kuniulize hawa ngwana kutoka serikali kuu nimefanya nini mimi? Dhambi ambayo mimi nimefanya ni kuwa gavana wa Kisii. Sio mimi nilijipigia kura, hawa watu ndio walinipigia kura. Mimi nataka niulize serikali kubwa, mbona muone amnusi amsikii dhambi ambayo inafanyika hapa Kisii? Huyu Kases amekuwa amesurvise watu kufa hapa town. Wameua kijana mmoja kutoka Igare hapa, dhambi aliyofanya ni kuvalia t-shirt ya Simba Rati. Wameua kijana mwingine kutoka Ramasha hapa eti yuko karibu na Simba Rati. Mimi nataka niseme, siogopi, siangalie nyuma. Kama nitakufa, watu wako na wasiwasi. Mimi sijasema kwamba nasimama urais. Hakuna urais nataka kusimama kwa sasa. Mimi ni gavana wa Kisii. Si mngoje ikifika wakati huo niposa tuonane na nyinyi. Mheshimiwa William Ruto, wewe ulisema kwamba you cannot use the police or the judicial services to settle scores. What is happening with your team? Nasikia hata mtu anaitwa Koome anajua ni nini inaendelea. Kwa sababu wale askari waliopiga bunduki pale anaitwa Morris, yule alikuwa amebeba bunduki AK-47, hakuna kitu imefanyika. Langat amefanya nini? Hawajashtakiwa na wote walitoka Nairobi.
Kwani Kisii si Kenya? Hata Somalia, mahali ambapo serikali hakuna, kuna amani. Ni nini hii? Eti ho sasa Jafet amekuwa rais wa bodaboda Nyanza mzima. Wanatuma askari mpaka nyumbani kwao, wanatafuta yeye. Eti waue yeye.